studio kubwa kabisa hii ya live studio ambaye kwa almaarufu anayefahamika director wa studio hii ni Mr. Roche. Ndio director wa studio hii lakini leo ametembelewa na studio nyingine ambayo ni television ya Akaniwa 04 TV. Ambayo leo tumetembelea katika studio hii kwa ajili ya kuangalia mambo mbalimbali lakini leo pia nimekuja hapa kwa ajili ya kufanya instrument, kutengeneza instrument ambayo huyu kijana ambaye anatoka Sengerema ni kijana ambaye anaimba, ni mwimbaji mzuri sana. Mwimbaji mzuri sana na hapo baadaye mtaweza kumsikia. Kwa sasa natamani aweze kujitambulisha jina lake ili uweze kumfahamu anaitwa nani na anatokea Sengerema. Karibu sana. Kwa jina naitwa Libi ni Kalumna, natokea Sengerema, kijiji ni Mwabayanda. Basi kama mlivyosikia kijana huyu mdogo kabisa ambaye anatokea Sengerema na ni mwimbaji mzuri kwa kweli. Nimefika hapa nimevutiwa naye sana katika swala la uimbaji. Nikasema kwa kweli siwezi kutoka hapa bila kufanya kitu. Nikasema ngoja nimtengenezee instrument ya wimbo wake mmoja ambao muda si punde ataimba hapa. Na nikusi unapoangalia katika channel yako pendwa kabisa Akaniwa Television 04, utaandika tu pale afu then uta subscribe, utapata matukio mbalimbali pamoja na nyimbo mbalimbali kutoka katika kwaya mbalimbali, lakini pia utaona program mbalimbali ambazo zitakuwa zikiendeshwa makanisani na sehemu mbalimbali. Nikukaribishe wakati huu tunapokwenda kusikiliza wimbo huu wa kijana huyu ambaye anatokea Sengerema. Utapenda, utabarikiwa sana. Yerusalemu ni mji wa amani, watu wote tunakaribishwa, tujiandae tukutane na Mwokozi akija tuwe tayari. Asante sana ndugu mtazamaji ambaye unaendelea kuangalia channel yako pendwa kabisa ya Akaniwa 04 TV. Kwa kweli umebarikiwa, nafikiri umebarikiwa sana kupitia wimbo wa kijana huyu ambaye ni kijana mdogo kwa kweli. Labda ni muulize maswali machache hapa. Ni kijana mdogo, nafikiri lazima atakuwa anasoma. Hebu tuambie unasoma, na kama unasoma, unasoma darasa la ngapi? Ninasoma darasa la 4. Okay, anasoma darasa la 4. Ni mtoto mdogo sana lakini ana kipaji kizuri sana katika swala la uimbaji. Na nini matarajio yako? Matarajio yangu ni kuwa mwimbaji na kumtukuza Mungu. Amina. Kijana huyu ananishangaza sana. Kwa kweli nimefurahi sana kukutana naye kwa sababu kwa kweli anaonekana ni kijana ambaye ameamua kumtukuza Mungu kwa njia ya nyimbo akiwa bado kijana mdogo kabisa. Ni kuombe ndugu mtazamaji unaendelea kutazama, endelea kubarikiwa kupitia channel ya Akaniwa 04. Barikiwa, na hapa ndipo ambapo tumefikia mwisho kwa siku ya leo ambapo tumetembelea katika studio hii ya The Light Studio ambayo director wake ni Dr. Roche. Watu wanapenda sana kumuita Dr. Roche, na kwa kweli nimefurahi sana na nimebarikiwa sana kufika katika studio hii. Mungu awabariki sana tunapoendelea kutazama. Mungu akubariki.